بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى سورة فوبي أمبايو مبيبا mazingatio makubwa. Siku itakapotikiswa na kutetemeshwa ardhi mtetemeko wake mkubwa, Allah subhanahu wa ta'ala kaitikisa ardhi kisawasawa, ikapasuka pasuka. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na hapo ndipo ardhi ikatoa ile mizigo yake, mizigo iliyofichwa huko miaka na miaka, watu wanazikwa tu, wanazikwa tu, wanazikwa tu. Siku hiyo itabinywa binywa, watu watakuja juu. Waqala al-insanu ma laha, wanadamu wale watakapoona ile shughuli inavyokwenda watasema ina nini leo ardhi, mbona haitulii, mbona fujo. Yauma idhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itahadithia habari zake zote kwenye mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi ni mzito. Kipande cha ardhi ambacho mtu alisimama kufanyia uovu wake kitamtolea ushahidi siku hiyo. Ardhi wewe wala usiulize itakuwaje, siulize. Ikiwa binadamu leo ameweza kutengeneza simu, ndani yake kuna sehemu ya kurekodi sauti, baada ya miaka mia mbele huko watu watakuja kuisikia sauti vile ilivyosemwa vile vile. Nani huyo? Ni mtu aliyeumbwa na Allah, ametengeneza kifaa, kamera inakamata tukio. Baada ya miaka elfu mbele watu watakuja kuliona tukio vile vile lilifanyika miaka elfu moja nyuma. Unafikiri Allah atashindwa kufanya hivyo? Ikiwa kiumbe aliyemuumba ana akili za kufanya hivyo, basi ukiambiwa ardhi itatoa ushahidi, usiipime katika akili yako itakuwaje. Mambo makubwa, ardhi itasema kila kitu, huyu hapa alifanya hivi hivi hivi. Bi anna rabbaka auhalaha, kwa sababu mola wako ameiambia hivyo. Ardhi sema itasema. Yauma idhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo wataletwa watu mbele ya mola wao subhanahu wa ta'ala magurupu kwa magurupu, ili wakaonyeshwe matendo yao waliyoyatenda. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, basi yule ambaye atakuwa ametenda tendo liwe dogo, hata liwe dogo kiasi gani, likiwa ni zuri ataliona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule aliyetenda tendo hata liwe dogo kiasi gani, likiwa ni baya ataliona. Kule kuliona kuna hali mbili, imma aonyeshwe kwa ajili ya kuthibitishiwa ili atiwe adabu, au aonyeshwe
kwa ajili ya kuthibitishiwa kwamba Mwenyezi Mungu alikujua ulipolifanya ingawa amekwisha kukusamehe. Kuna watu watapelekwa katika mahakama ya Allah wakiwa ni waovu, wataambiwa umefanya jambo fulani, atakataa, sijafanya mimi. Hujafanya? Ala, hapo ndiyo mwanadamu utazuiliwa ulimi wake kuzungumza. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, siku hiyo tutazizuia, tutaviziba vinywa vyao. Watukallimuna aidihim, mikono sasa ndio itaanza kusema. Watashhadu arjuluhum, miguu ndio itasema vile vile, itatoa ushahidi. Sasa kwenye mahakama ya Allah mtu aogope, mashahidi ni wengi na wanatokana na wewe. Katika aya nyingine anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, mikono. Katika baadhi ya aya anasema ngozi, juluduhum, ngozi zao itatoa shahidi. Mpaka mtu atashangaa, atasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Mtu ataiambia ngozi, wewe ngozi, mbona unatoa ushahidi dhidi yangu mimi? Kwani mimi nikipelekwa motoni atakayeungua ni nani? Si ni wewe? Ngozi itaungua. Sasa mbona unatoa ushahidi? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulli shay. Ngozi zitajibu zitasema aliyetupa uwezo wa kutamka ni Allah, ambaye yeye ndiye amekitamkisha kila kitu. Kwa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndo alikuumbeni mwanzo uko duniani akakupeni nyinyi uwezo wa kusema. Leo ametupa uwezo sisi wa kusema. Almuhim, mwanadamu ataonyeshwa sasa. Unakataa wewe? Haya, angalia matendo yako uliyofanya maovu haya. Tavutwa pale picha kama screen, anaona matendo yote pale, anakumbuka vizuri sana yeye na huyo na huyo na huyo na huyo. Kisha ambwa haya, si ulikuwa unakataa wewe? Haya, nenda zako motoni kule, kwenda motoni. Na mwingine ataonyeshwa baada ya kuwa kashasamehewa. Pengine alikuwa ni muovu yeye duniani, amekufa na madhambi fulani, lakini amefanya mambo, ameomba msamaha, akasamehewa. Ataonyeshwa na yeye vile vile, au ashakufa, watu wakasimama kumswalia, kumwombea msamaha, akasamehewa, na yeye ataonyeshwa vile vile. Lakini haonyeshwi kwa lengo la kumpeleka kwenye adhabu. Ataonyeshwa tu, ambaye angalia, naona hapa ulikuwa unafanya, na hapo ulikuwa unafanya, na hapo ulikuwa unafanya, na kuonyesha ili ujue kwamba pale ulipokuwa unafanya nilikuwa ninakuona, na ningetaka kukuadhibu ningeweza, lakini kwa sababu umeomba msamaha au watu wamekuombea msamaha, nami nimeamua kukusamehe, haya, nenda zako peponi. Lakini nakuonyesha ujue tu kwamba hakuna kitu kilichonipita. Wengine wataonyeshwa kwa sampuli hiyo. Idhan, ni jambo la muhimu sana Muislamu kuomba msamaha yeye kwa madhambi yake, ili siku akionyeshwa asije akaonyeshwa katika sampuli mbaya. Maanake madhambi kufanya tunafanya, si kwamba hatufanyi, makubwa na madogo tunafanya. Omba msamaha na umuombe Allah jalla jalalu ajalie hata baada ya kufa kwako watu wasimame kukuombea msamaha, hususan watoto wako mwenye uliowazaa, wasije wakaghafilika kwenye jambo la kukuombea msamaha wewe, kwa hasara kubwa hiyo. Ndio maana ikawekwa sala ya mayit, akifa tumsalie. Na tumeona katika kikao kilichopita nyuma, mtu akipata watu 100, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wamesimama wanamuombea msamaha, atasamehewa mtu huyo. Kwa hivyo ni muhimu kuishi na watu vizuri, ili watu wakisikia tu umedondoka umekufa wakimbilie kuja kukuombea msamaha. Muhimu sana watu wasije wakasusia maiti yako. Lakini si lazima iwe watu 100. Waqad yughfaru lilmayyiti walau kana la'adadu aqalla min 100. Maiti anaweza kusamehewa
hata kama itakuwa ile idadi ya wale wanaomswalia ni chini ya 100. Idha kanu muslimin, wale wanaomswalia ikiwa watakuwa walikuwa ni waislamu wazuri, lam yukhalit tauhiduhum shay, lam yukhalit tauhidahum shay'un min ash-shirk, ile tauhidi yao haikuchanganyika chochote katika mambo ya shirki. Yani walikuwa duniani hawamshirikishi Mungu, si katika maneno, si katika vitendo, wala si katika itikadi. Hawana itikadi za kishirikina shirikina, waislamu wasafi kabisa. Na hapo utaona umuhimu wa tauhid, watu kukaa kusoma tauhid. Waislamu wasafi kabisa wakipatikana hao, hata kama hawajafika 100, Mtume SAW anasema ma min rajulin muslimin yamut, hakuna muislamu yoyote atakayekufa, fayakumu ala janazatihi 40 rijalan, wakasimama 40 rajulan, wakasimama watu 40 kulisalia lile jeneza lake. Watu 40 hao sifa yao la yushrikuna billahi shay'an, hawamshirikishi Mungu na chochote, illa shaffa'ahumullahu fihi, isipokuwa Allah atawakubalia ule uombezi wanaomwombea. 40 rajulan. Kwa hivyo inawezekana watu wakasimama wengi na wasikubaliwe ule uombezi wao, ikiwa wana sampuli fulani fulani za ushirikina. Na ushirikina umo katika majumba ya watu, ushirikina umo katika biashara za watu, ushirikina umo katika kazi za watu. Watu hufanya ushirikina kwenye harusi, watu hufanya ushirikina kwenye siasa, watu hufanya ushirikina kwenye michezo, mipira na mambo mengine ya kipumbavu. Watu hufanya ushirikina wa kila sampuli. Haya, hao ni waovu wazi, huenda kwa waganga kufanya mambo yao watakayo. Ni waovu wazi. Tuna washirikina mpaka kwenye baadhi ya misikiti vile vile. Shirikina kisawa sawa. Nini? Watu huenda kwenye makaburi bwana, na kuna misikiti mbele kuna makaburi, au ndani ya msikiti kuna kaburi. Iko baadhi ya misikiti hiyo. Watu huenda pale kwenye lile kaburi, utamkuta mtu pale alishika kwa unyenyekevu lile kaburi, aomba dua zake kwa unyenyekevu mbele lile kaburi, au huswali rakaa zake mbili pale kulielekea lile kaburi, au kadha kadha. Na akifika huomba, saidieni sisi wanyonge, sisi wanyonge tusaidieni, nyinyi wabwana wakubwa mshakwenda huko mbele ya Mwenyezi Mungu, tuwekeeni na sisi nafasi nzuri huko. Yeye mwenyewe hajitambui huko aliko, hajijui, hajitambui, akakuwekewe nafasi nzuri. Masala mazito kuliko tunavyofikiria. Sasa ushirikina umo ndani ya misikiti kwa sampuli hizo ya kuwaomba wasiostahiki kuombwa. Anayestahiki kuombwa ni Allah peke yake. Watu wakawaomba, watu wakawanyenyekea. Na unaweza ukaona wewe, mtu anaweza amekaa pale anamuomba Allah dua zake, asiwe mnyenyekevu, wala asimwage machozi, wala asihofie chochote, lakini ngoja umuone akiwa mbele ile kaburi anavoomba kwa unyenyekevu, mbele ya kaburi pale la shekhe wake, sio kaburi la sharifu fulani ashambiwa huko, huyo alikuwa na makarama huyo. Unaona huyo? Ndio maana kazi kwa hapa kwenye msikiti huyo, ili kila kizazi kinachokuja kije kimshuhudie hapa. Hajaziko porini huko, basi anajengwa pale. Kwa hivyo pale mtu akifika pale anajenga taswira nyingi kwamba baba anajitu tukufu sharifu, nani uje kwa heshima zote, watu waingie kwa heshima zote. Msikitini aweza kuingia kabia makelele, hana habari kwenye nyumba ya Allah, nyumba ambazo Allah anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismu. Allah ameamrisha hizi nyumba zitukuzwe, ziheshimiwe. Aweza mtu humu akawa hana habari na heshima na nyumba ya Allah, lakini akifika pahala pana makaburi ya hao wanaoomba masharifu,
makaburi yako juu ya haramu fauka haramu fauka haramu. Kaburi la Muislamu halijengewi, utakuta mkaburi umejengewa, unalindwa, unasafishwa kile kibanda kile, kile kibanda kile ndani mna kaburi, kinasafishwa, kinashughulikiwa kweli kweli, kinafukizwa na udi. Haram. Kwenye Uislamu hamna mafundisho hayo. Kabri ya Muislamu inazikwa kawaida tu, shakuja tunamfukia hapo, tunaweka kusanya kusanya mchanga hivi basi. Labda angalau tunaweza tukaweka alama mbele kule kama kitu fulani hivi, watu wakajua kwamba huku mwanzo wa kaburi ni hapa na mwisho wa kaburi ni hapa. Khalas, kesi imekwisha. Gharama zinapotezwa kujengewa kaburi na nini, sizitumike gharama hizo, zikende zikalishe maskini huko. Maskini wanazihitajia kuliko huyo ashakufa. Hata awe nani ashakufa, za nini? Za msaidia nini? Peleka kwa maskini za Mungu huko. Hichi kibanda unachokijenga hapa, kuna homeless kibao wanalala mabarabarani, na wengine ni Waislamu, hata kama si Waislamu, hata kama si Waislamu, mtu yuko pale ana watoto wawili watatu wanne, sio na pesa, kajengea hawa, ushawastiri binadamu hawa, wanalala nje wanadhalilika. Kuna kumjengea mtu kishakufa, ashakufa ashakwenda chini huko na kaburi yake, kama alikuwa ni mwema ashapata nyumba nzuri huko, wala hana haja na hicho kibanda chenu huko juu, na kama alikuwa ni muovu ni shimo katika mashimo ya moto, wala iyadhu billah. Kwa hivyo watu wakachanganya shirki kama hizo ndani ya ibada. So ikiambua shirki usilete tu kwamba mshirikina mpaka ende kwa mganga akapeleke kuku na nini jengine akapeleke halua sijui kitu gani apeleke kwa mganga, si lazima iwe hivyo. Yawezekana akawa msikitini lakini itikadi zake ni za kishirikina kisawasawa, akaambiwa ukivaa pete hii, pete itakuletea baraka hii, akapewa akavaa. Haya mambo haya yeye wakitajwa washirikina asema fulani huyo fulani, kumbe mshirikina naye vile vile shamshirikisha Mungu, ashajenga itikadi kwamba kuna kitu kinaweza kumtatulia matatizo kinyume na Allah. Hizo ni itikadi za kishirikina. Au kuna kitu kinaweza kumletea manufaa kinyume ya Allah, hizo ni itikadi za kishirikina. Watu huvaa mabangili, huvaa mapete, wengine huvaa cheni, wengine huvaa sijui kitu, kwa itikadi yakaharibika mambo. Idhan, wakipatikana watu 40 hawamjemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakamswalia muislamu mwenzao, wakamwombea dua vizuri, basi possibility ya kukubaliwa dua yao ile ipo, na maiti yule atakuwa amepata msaada. Kinyume na hivyo, watu wataswali magurupu kwa magurupu pale, huyu ana shirki hii, huyu ana shirki ile, huyu ana shirki ile, huyu ana herizi kaifunga, huyu kashafukia kitu gani kwenye biashara yake huko, huyu sijui kafukia kashachinja mbuzi kwenye jahazi lake, kila mmoja na balaa lake. Tutaswali pale alafu tutaondoka, hatujamsaidia chochote yule mwenzetu pale. Waliyadhu billah wa naktafi bihadha alqadr. والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين.